Naitwa Gerald Nowino. Mimi ningefurahia sana modern housing na eviction ikiwa kwa njia mzuri. Juu sisi kama wamama tuko na watoto hapa, tumeishi miaka mingi, watoto wako shule, nae tuko na vile tulikuwa tunaishi kwa hizi manyumba. Hatujui tunaenda kufit kwa estates gani sahihi. Sasa hata kama mtu amesema anakupea 150,000. The houses vile situation yenye tulipata hizi houses, tukatengeneza zingine haikuwa hata na choo. Tumezitengeneza tuka improve sana. Sasa wakati huu unatoka na 150, of which ni rent ya siku mbili tatu kwa nyumba za watu zingine. Sasa tunaona kama tunaenda kuhangaika, wengine tunaishia mahome, hatuna kazi, tangu COVID hatuna makazi, hatuna ushago in the first place. Sasa hatujui tunaenda kuanzia wapi. Kwa jina naitwa Philip Otieno, mimi mkaji wa Makongeni. Na shida ile iko hapa ni shida ya kubomoa nyumba. Hatujakaa na investors chini. Wanasiasa wetu walipokuja hapo wakawafukuza. Hatujui nyumba inabomolewa kwa njia gani. Hatujakataa nyumba zisibomolewe. Lakini nataka tukae na serikali chini tujue itabomolewa aje. Tutaenda wapi, tutarudi lini. Hiyo ndio shida yetu kubwa hii Makongeni. Watu wamekuwa feared, wanaogopa nini naendelea ndani ya mtaa. Na ukweli wanasiasa wetu wamekuwa majubox. Hawataka kusema ukweli. Wanacheza huku. Sasa sisi tunakaa tukihangaika tunaenda wapi? Na hii ni maisha yetu. Juu kiwacha kama umekosa mali pa kulala wewe sasa wewe takataka. Hiyo ndio muhimu yetu ya kuita mkutano hapa na tuongee kama watu wa Ukongo na tujue shida iko wapi. Hao wakuje watuambie shida ni nini. Tunataka wanasiasa, tunataka serikali wakuje ongee na sisi kama watu wa Makongeni. Participation ilikuwa, lakini wanasiasa wetu waliokuja wakafukuza. Vile walisikizana huko nje hatujui ni nini. Unanipata? Sasa kurudi kwao wanatuambia tukubali ile iko hata kama ni 20,000 hata kama ni 10,000. Unaweza nina 10,000 ama 50,000 wapi? Hiyo iwezekani, lazima tunataka serikali wakuja ongee na sisi kama wakaji wa Makongeni. Hiyo ndio shida ile tuko hapa. Kwa serikali kuje, ituambie kuwa kama inawezekana kwa social housing, kwa sababu developer atanunua hapa na atengeze social housing. Tunataka tujue kama kuna cut ya serikali ambao watafund. Ndio tujue kuna uhakika kuwa kuna social housing. Kwa sababu hiyo mambo yenye mnatuambia, kukuja kutuambia kwa mdomo, viongozi wanaenda na nyinyi watu kama serikali. Ni kama mnaundermine president. Mnasikia president every now and then anasema watu waanzie chini. Bottom up. Tumeongea na DCC. DCC umetupuuza sana. To an extent tukikuja hata kwa ofisi yako unatana unakuwa very arrogant. Kwa sababu wewe ndio chairman mwenye ambaye amepewa hii mamlaka. Sisi tunakwambia bwana DCC, sisi tunaheshimu ofisi yako. Lakini sisi kitu ambayo hatutaki kupangwa hapa ndani. Wacha tujipange, let us make our own mistakes, tujue kuwa kama sisi ndio tulikosea, sisi ndio tulipotezea. Lakini mambo ya kukua, sisi ni watu wakubwa, mnatubeba ni kama ambao watu ambao wana ulemavu wa akili.